cannot hate your own people and your own country because of some silly fitina politics that gains only some people. You know? Kuna watu na, they make you fight their battles. Someone makes you believe vita vake ni vyako. Honestly, mbona wakati walivyokuwa na mazuri wengine wao, hawakuja kwenu waambie mazuri yako? Hama hawakushare yale mazuri. Wakasema leo, nimepata deal mzuri, nimepewa pesa hizi, nimenunuliwa gari hii. Mbona hawakuwa sasa sahi, amekuwa tena ati ni mtu wetu sana. Wakati ya shida, hiyo tutawacha. It is not useful for us. It is not useful for the country. And I'm glad governor said here, hapa people are apolitical. Paka time kifika. That is the way it should be. That's the way it should be. You've given President Ruto a chance. Mimi sikuwa hapo. Mimi nilikuwa pande ile ingine. Tena nilikuwa naongea mbaya mbaya sana on the other side. And I want to tell you, it was not easy even to make that decision. Siku ile maandamano imelitoka, wakati watu wamezungumza, it was not easy. But I chose my country over everything else. Kuna watu walikuwa wananiambia wewe ukiingia huko tazama, wacha nizame nikiwa hapo ndani. Lakini nitafanyia watu, I now have the opportunity to work for you. Kama ningekuwa nje ningekuwa na complain tu. But I am here today bringing you fish feeds because I'm on the inside. Sina namna hiyo. And tomorrow I'll bring you more programs because I'm on the inside. Nikitoka hapa, I'll go to the lake region and give them more programs because I am on the inside. So, minataka ni waombe tu ndugu zangu. Tufanye tu kazi ya kuunganisha wa Kenya.